Hey dears, karibuni sana kwenye channel yangu ya mapishi Malkia Foods. Leo kwenye Ramadhani series tutapika mitai za shia nzuri sana asa wakati wa iftar. Lakini pia nimeungana na mpishi mwenzangu Hadija Shiban na yeye atafundisha jinsi ya kutengeneza kaimati za shia nzuri sana na natumaini haya mapishi mazuri yatafanya iftar yako kuwa nzuri na yenye furaha. Karibu sana na nitakuwekea link kwenye description box ili uweze kwenda kuangalia. Kwenye mahitaji yetu ya leo tuna unga, sukari, maziwa ya unga, bata pamoja na hamira, maji ya vuguvugu pamoja na chumvi. Kwenye bakuli letu tutaanza kwa kuweka vitu vyote vikavu. Na kisha tukishaweka vitu vyote vikavu tutachanganya vizuri kwa mkono kama hivi. Tukisha changanya tutaweka bata. Bata niliyotumia ni Prestige, unaweza pia ukatumia Blue Band, unaweza ukatumia Mom Pishi na aina nyingine zote za bata. Kisha tutachanganya changanya kama hivi unavyoona, alafu tutaweka maji ya vuguvugu. Tutaendelea kuongeza maji ya vuguvugu, tunaweka taratibu. Hata kama umepewa vipimo sahihi, hakikisha unaweka maji yako taratibu kwenye unga kwa sababu unga zinatofautiana. Kuna mwingine unakunywa maji sana, lakini kuna mwingine haunywi maji mengi. Kwa utakuwa unaweka taratibu taratibu mpaka uhakikishe umepata donge lile unalolitaka. Tutaendelea kwa kukanda hivyo, kukanda na kisha mimi kwa urahisi wa kukanda nitahamishia chini na nitakanda kama dakika 5 mpaka 7 mpaka donge langu liwe laini kama hapa. Baada ya hapa nitachukua kisu na kuanza kukata madonge madogo madogo kama hivyo unavyoona na kuweka pembeni, na nitakapomaliza nitachukua donge moja na kutengeneza urefu kama wakamba. Leo ninatengeneza mitai za kama kamba kamba hivi, kamba fupi fupi. Kwa hiyo nitatengeneza kama kamba ndefu kama hivi. Na nikimaliza nitaanza kukata urefu ninaotaka. Unaweza kutumia kijiko, unaweza kutumia kidole, unaweza kutumia chochote ama kwa macho tu ukaona hii huu ndo style ninayotaka. Hizi hapa zipo tayari, tuweka mafuta jikoni na kisha tutajaribu na mwiko. Mwiko ukichemka unajua mafuta yako yako tayari. Tutaendelea kukaanga mitai zetu mpaka ziwe golden brown. Kila unapoweka mitai hakikisha unageuza muda huo huo ili kuzuia zisiendelee kuumuka sana na kupasuka sana. Mitai zetu za leo ni laini sana, nzuri na tamu. Ukinywa na kahawa ama chai utaenjoy na kufurahia sana. Tukitoa awamu ya kwanza tutaendelea awamu ya pili na tutakaanga mitai zetu mpaka ziwe na rangi nzuri ya golden brown kama hivi na mpaka tumalize. Baada ya kumaliza kuzikaanga, sasa tuenda step namba 2 ambao ni kutengeneza shira. Kwenye sufuria tutaweka kikombe kimoja cha sukari, alafu na nusu kikombe cha maji, na tutachanganya kwa kupika mpaka yaanze kuvutika kama hivi na iwe na povu. Tutaongeza ladha ya tangawizi ama iliki. Ikisha vutika kama hivyo utachukua sufuria nyingine na kuweka mitai zako, kisha tutamiminia ile shira kwa juu. Tukisha miminia tutaanza kwa kupeta mitai zetu pamoja na shira na hakikisha huachi kwenye moto muda mrefu au la zitaungua. Kwa ninaweka shira yangu kwa mara 2 ili kuona kama itakoti mitai zote, na utaona inaanza sasa sukari yangu kukauka kama hapo unavyoona. Tutaendelea kupeta mpaka ikauke kabisa kabisa na iwe nyeupe, unajua ipo tayari. Mwishoni itakuwa kama hapa, unaona sukari imekauka kabisa na imekuwa kavu. Tutatoa na kumiminia sehemu ya chombo kisafi, tayari kwa kuacha zipoe na kuenjoy. Natumaini utakuwa umefurahia, utajaribu na wewe kufurahia pia, lakini usahau kuangalia video ya Hadija Shiban, link katika description.